Vyombo vinasafiri na bodaboda, mtihani tu. Bodaboda ndio usafiri wa huku katika vijiji vya Giriama, maeneo ya Adu, inshallah. Naam, baada ya kufanya dawa katika mji, kijiji kidogo kinajulikana kama Adu, ambaye bado mpaka sasa hajapata msikiti, mashallah, dawa imefanyika muda siku tatu. Na kuna vijiji ambaye ziko huku mbele ambaye bado kuingia, tuko na hamu ya kuingia inshallah, zijalio watu wengine tutakuja kuziingia taratibu inshallah, lakini vijiji ambaye zinahitaji usafiri, usafiri ni muhimu sana katika sehemu kama hizi. Kama unavyoona hali ndio kama hii, na dalili ya mvua naye ndio hiyo, itabidi hivyo hivyo katika msafara inshallah taala. Mwenyezi Mungu atie nusura inshallah kufika salama kwenye sehemu zingine. Kuna kijiji ambaye kinaitwa Waresa, bado kipo kule ndani inshallah taala, tutaendelea kufanya pale, bado akini na msikiti. Pia hapa inshallah taala kuna bwana amepatikana, akasema kwa tayari kutoa ploti yake kwa ajili ya kujengwa msikiti, na kwa bei ndogo inshallah taala, tena kwa barabarani kabisa inshallah taala. Kwa hiyo tumeweza kukaa na wenyeji na kueleza jambo kama hili waweza kuchangamka, kwa sababu watu kusema kweli kulingana dawa ambayo tumeifanya hapa wako na hamu kabisa ya kuweza kujua dini, lakini hakuna msikiti. Ishara ni harakati ifanyike inshallah taala katika sehemu ambayo inapofika, sehemu yote ambayo inafika tutawajulisha gani ambayo kinaendelea inshallah taala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla ya hujafika mahali tenga tafika tatakuwa tu nyuma yako. Sasa usi hapana kule bongo tafika. Anajua napeleka wapi hivi? Hapana, yeye hata kabla hajafika mahali tenga sema hivi. Sema hivi, anaweza fika huko. Mwambie ama mngoje mwenzako wa mbele au wa nyuma.